Assalamu alaikum, karibuni pishi rahisi. Leo nawaletea recipe ya chips masala nzuri sana na tamu. I hope mtapenda hii recipe na mtajaribu. Kama utapenda basi usisahau kulike hii video, kucomment hapo chini na kushare na wenzako ili nao pia kufaidika. Pia kama wewe ni mpya kwa channel yangu basi usisahau kusubscribe na kubonyeza kengele itakayokuja ili uweze kupata notification kila nikiweka recipe mpya. Pia kama bado hujanifollow Instagram, ni follow Instagram yangu ni mapishi rahisi. Ili kutengeneza hii recipe mwanzo utafry chips zako kama hivi. Nimetumia viazi vitatu vikubwa vilivyochambuliwa na kukatwa kama chips. Chips zako zikishaiva toa kwenye mafuta na uweke kando. Kwenye sufuria weka vijiko vitatu vikubwa mafuta kupikia, kitunguu maji kimoja kilichokatwa. Ikishaanza kubadilika kala weka kijiko kimoja kidogo kitunguu saumu na upike paka ianze kubadilika kala iwe golden kama hivi. Kisha weka tomato paste kijiko kimoja kikubwa. Changanya vizuri, alafu weka vijiko 4 vikubwa ketchup. Vijiko 2 vidogo chili sauce. Changanya. Kisha weka nusu kijiko kidogo chili flakes, nusu kijiko kidogo pilipili manga, robo kijiko kidogo masala na vijiko 2 vidogo paprika. Kama hauna chili flakes waweza ukatumia pilipili ya kuasha moja iliyokatwa. Changanya vizuri, alafu weka maji robo kikombe na ukoroge vizuri. Alafu weka chumvi kiasi na uchanganye. Kisha weka vijiko 2 vikubwa juisi ya ndimu. Alafu weka chips zako ulizopika na uchanganye vizuri ili chips zote ziweze kufunika. Ili sauce yote iweze kufunika chips na chips masala yako iko tayari. Mwisho waweza ukaweka dania na ukaenjoy. I hope mmependa hii recipe na mtajaribu. Kama mmependa basi usisahau kusubscribe hii channel na kubonyeza kengele itakayokuja ili uweze kupata notification kila nikiweka recipe mpya. Asante kwa kuangalia video yangu. Bye.